Sina la ziada mpia mtazamaji, ni kusanya virago vyangu kuondoka studioni, lakini mwanzo ni kupe tu majibu ya medhali ya siku ambayo ilikuwa konzi ya maji ya mkifu mtoto. Maana ya medhali hii mtazamaji ni kwamba kitu tunachokiona kidogo kinaweza kutosheleza haja ya mtu ambaye hana hitaji kubwa. Kitu tunachokiona kidogo kinaweza kutosheleza haja ya mtu ambaye hana hitaji kubwa. Maana medhali hii mtazamaji bila shaka inatufunza kuwa na moyo wa kutosheka, kwamba kile ambacho wewe unakiona ni kidogo sana, basi kuna yule ambaye anatamani. Mimi sina la ziada ila kutoa shukrani jazila kwa wale wote waliofanikisha matangazo haya. Kwa heri, uwe na heri. Naitwa Ben Chumba, alamsiki.